And that was a wonderful goal, guys. Arsenal playing against Wolverhampton Wanderers. This is EPL. Na nikiangalia head-to-head za timu hizi mbili, Arsenal wamekuwa na form mbaya sana wakicheza na Wolverhampton Wanderers, kwa sababu nikiangalia game ya mwisho ambayo timu zote mbili walikutana, Wolverhampton walipigwa kama moja hivi, lakini ukiangalia nyuma tena Arsenal walipoteza 2-1, lakini tena wakapoteza ya tatu nyuma. Nikiangalia vizuri hapa tena walipoteza 2-1. Kwa hiyo hapa wamekuwa kibalance kabisa, kuna draw alafu kuna kushindwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema hii ni game ngumu sana, lakini pia unafahamu EPL inazidi kusonga. Kwa hiyo tunafika mwisho, kila team inataka ku prove point. Kuna wengine ambao wanataka kubaki kwenye league, lakini pia kuna wengine wana fight for nafasi zingine, naweza nikasema top 4 kwa ajili ya Champions League, Europa League kuanzia 5, 6, 7, lakini wa mwisho pia wanapambana ili wabaki kwenye ligi. Maoni yako ni gani? Una feel timu gani itatoboa dakika zote 90? Niachie maoni yako hapo chini na subscribe ili tuende vizuri.